السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Balkasim Online TV, leo nimeona nije kwenu na jawabu kuhusiana na mada ambayo tuliitoa inayosema nguvu ya Qur'ani katika maisha ya mwanadamu. Mada ile tuliitoa na tukaeleza aya mbalimbali ambazo zitawafanya watu wenye kuweze kujisaidia wenyewe katika mambo yao na maisha yao kwa ujumla. Lakini nimekuwa nakutana na masuala mengi sana. Watu wengi wanaomba kujua aya ambazo utazisoma kwa ajili ya kuondoa maradhi ya wasiwasi na maradhi ya moyo. Aya ambazo tulimsomea yule mama akaweza kupona maradhi ya wasiwasi na maradhi ya moyo kwa ujumla wake. Kwa hiyo nimeona leo nije nazo aya hizo na niwafahamishe, kwa sababu nawapenda sana na nimepokea maoni yenu na malalamiko yenu na comment zenu. Kwa hivyo kwa kulijali hilo, nimeona nije na hizi aya leo nikufahamisheni. Lakini naomba tufahamiane kwamba hizi aya atakayesoma na kufanikiwa ni yule tu ambaye anaamini bila ya kujali dini. Unajua, unaweza ukamsomea mtu Qur'ani si Muislamu na akafanikiwa akapona na matatizo yake yakaondoka. Qur'ani unaweza kumsomea mlevi, mzinzi, mshirikina na akapona matatizo yakaondoka, madamu tu kaamini na wewe mwenyewe unaosoma. Mtu wa kwanza anayefaa kuamini ni yule mwenyewe msomaji. Kuna watu wengi wanatusomea dua, lakini wao wenyewe hawaamini katika zile dua. Wanafanya kama biashara tu. Mtu yupo katika part time kwamba hii ni sehemu mimi ya kupatia hela tu. Anajua huyu akija nikimwandikia kombe, nikimsomea dua atatoa hela. Kwa kuna matabibu wengi wapo, hata dawa wanatoa hawaamini. Ndio maana utakuta yeye mwenyewe akiumwa haamini hata kula dawa yake ambayo yeye anasema anaumwa na kifua. Lakini anatengeneza dawa ya kifua. Anasiri, anatengeneza dawa ya siri, lakini haamini katika ile dawa kama kuna uwezekano wa kumpa tiba ya aina yoyote. Na ndio maana tunasema kwamba ili uweze kufanikiwa lazima kwanza uamini. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa hudan, anasema tumeteremsha katika Qur'ani kwamba kile ambacho kwamba ni tiba, lakini pia ni mwongozo kwa wenye kumcha na kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza inatakiwa ni imani. We mwenye uamini kwamba hiki ambacho mimi nakwenda kukisoma ama nakwenda kukifanya kinaweza kikawa na tiba kwangu. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liuminu bi. Mungu anasema wakikuuliza kuhusu mimi niko mahala, kazi yangu na wajibu pale wanaponiomba, lakini falyastajibu li, kwanza wanijibu mimi, waliuminu bi, na waniamini. Kwa hivyo ukimwamini Mwenyezi Mungu kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwenye maisha yako. Kwa hivyo mtu mwenye ugonjwa wa moyo ama mtu mwenye wasiwasi mwingi, hii ni rasmi kwa ajili ya moyo na maradhi ya wasiwasi. Kila aya ama kila sura zina utaratibu wake, namna ya kuweza kutibia mtu. Kwa hivyo hizi ninazozieleza leo ni zile ambazo tumezisema katika kile ile mada ya nguvu ya Qur'ani katika maisha ya mwanadamu, namna gani utajitibia maradhi ya wasiwasi na maradhi ya moyo. Tumia aya hii ambayo ipo katika sura tu Al-Anbiya, kama unavyoona hapo, wale ambao kwamba wanatazama hii Qur'ani, sura tu Al-Anbiya aya ya 87 na aya ya 88. Utaona hizi aya zinasema hivi. Hiyo hapo ilikuwa na kivuli hapo. Inasema, wadhanuni idha bamughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hiyo ni aya ya 88. Ya 89 ni hii inayofuata hapa. Baada ya hiyo kuna hii hapa ya 88, hapana, hii ni aya ya 87. Alafu inafuata aya ya 88 ambayo inasema, fastajabuna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Meiona hiyo ni aya ya 88. Kwa hivyo utaanza kusoma aya ya 87 ya suratul anbiya na 88. Utaisoma, halafu utakwenda kusoma
aya iliyopo katika suratu Ar-Ra'd. Ngoja na yenyewe tukaione, utaziunganisha na nitakufahamisha namna ya kuziunganisha, lakini hakikisha nitakupa utaratibu wa namna ya kuweza kufanya. Kwa kwanza unasoma aya ya 87 na 88 ya suratul Anbiya ambayo inasema wadhannuni idha bamughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Hizo utazisoma hivyo, halafu utakuja kusoma aya iliyopo katika suratu Ar-Ra'd. Koja tukaitazame inshallah. Naam, utaunganisha na aya iliyopo katika suratul Ar-Ra'd aya nambari 28 ambayo yenyewe inasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Utachukua aya ya 87 ya suratu Anbiya na aya ya 88 na aya ya 28, lakini hizi utazifanya kama ni sura moja. Hii ni Qur'an tiba sasa. Maana kuna Qur'ani kusoma na durusi tu, alafu kuna Qur'ani unaisoma kama tiba. Sasa hii ni Qur'ani tiba. Kwa hivyo kuziunganisha namna hii hakuna shida. Sasa manake utasoma hivi: wadhannuni idha bamughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya 87 hiyo. Fastajabuna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. 88 hiyo. Utaruka sasa kuja kwenye radi. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Nafikiri tumeshaona tayari namna zinavyosomwa. Sasa basi utachukua chupa za maji tatu zenye ujazo kuanzia lita moja. Meza moja na nusu sio mbaya. Maji si lazima ununue haya ya baresa na nani na nani. Unaweza ukachukua tu maji ukachota mwenyewe nyumbani kwako ukatia kwenye chupa, lakini uzuri iwe ndani ya chupa. Utafungua ile chupa, utaleta karibu na mdomo wako. Kama wajisomea mwenyewe, kama unamsomea mtu, whatever. Utaileta karibu na mdomo wako. Ukishaileta pale, utaanza kusoma hivi. Mara 63 katika kila chupa. Tuache uvivu. Mara 63 katika kila chupa moja utaisomea mara 63, utaziunganisha hizo aya. Maana yake katika chupa moja utasoma wadhannuni dhaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub wadhannuni dhaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub wa dhannuni dhaba. Hivo mara 63 kimaliza utaweka pembeni, utachukua chupa nyingine utasoma mara 63, utaweka pembeni utachukua chupa nyingine utasoma mara 63 utaweka pembeni. Ukimaliza hapo sasa, kwa sababu huku kuna neno alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, utatafuta jina la Mwenyezi Mungu lolote. Uzuri kama ungepata ushauri ukajua, kwa sababu kuna majina ya Mwenyezi Mungu pia kuna masiku yake. Naam, tiba iko hivyo ndugu zangu. Mimi sitaki niwe muongo na siogopi watu watakaoongea vitu tofauti, kwa sababu kuna watu hawajui ya mambo. Siku ya Jumaa jina gani zuri la Mwenyezi Mungu litumia, siku ya Jumapili jina gani zuri, Jumatatu jina gani zuri, saa moja jina gani zuri kwa wewe mwenyewe pia, kwamba mimi binafsi nikitumia jina gani nzuri la Mwenyezi Mungu linaweza likanitoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walillahil asmaul husna fad'u biha, Mungu anayo majina mazuri yatumieni kumuomba kupitia majina hayo. Maana yake tumieni moja katika majina ya Mungu kutegemeana na baraka jina lile kwa muda ule. Majina yana nguvu sana. Lazima tukubaliane kwa majina yana nguvu. Hata ya majina tunopeana sisi binafsi yana nguvu zake, yana uwezo wake. Kuna jina lingine likitamkwa mbele yako unastuka. Na ndio leo kuna watu wamepata umaskini kwa sababu ya majina. Kuna watu wamepata njaa kwa sababu ya majina. Haya majina nitakuja kueleza nguvu ya majina, kwamba kuna majina fulani yanakuwa na nguvu. Japokuwa kuna watu na majina ya watu wakubwa lakini wanafanya upuzi. Kuna mtu anaitwa Muhammad lakini mwizi, muongo, tapeli, mzinzi, mapombe.
kuna mtu anaitwa Isa malaya na nini na nini, na kuna watu wanaitwa majina mabaya, lakini hili jina lina asisi zake na yana taratibu zake. Sasa wewe utaangalia jina zuri la Mungu kutokana na wakati na muda. Lakini kama huo sio mtaalamu wa kuweza kuchunguza jina gani nitumie na nini, angalia tatizo lako la moyo. Ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik thabbit qalbi ala kadha. Kwa hiyo unaweza kutumia jina la Mwenyezi Mungu al-qulub, Mwenyezi Mungu al-qalbu, qalbu, jina la Mungu pia lipo moyo, yani muthabbitul qulub au thabit, unaweza kutumia jina hilo pia thabit. Thabit pia ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, unaweza kutumia kwa sababu unazungumzia masuala ya moyo wako. Tunaelewana vizuri, ninaamini hivyo, na mnanielewa vizuri na kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hivyo inshallah taala, sasa wewe kwa kuwa sio mtaalamu uwezi kujua kwamba kwa jina langu mimi, kwa tatizo langu, kwa saa niliopo, kwa siku niliopo, nitatumia jina gani, basi ni vema ukatumia jina kutokana na tatizo lako. Na hapa ni tatizo la moyo, tafuta jina la Mungu linalozungumzia habari ya moyo, au linalozungumzia habari ya kutuliza wasiwasi, au linalozungumzia habari ya umakini kutuliza kitu, basi tafuta jina hilo litumie, utaona maajabu makubwa katika nguvu ya Qur'ani. Leo nimekuletea aya hizi zitakazokuwa zinakufanya wewe kupata kutuliza wasiwasi, kutuliza mashaka, hofu na uoga. Ndani ya nyumba yako kuna hofu na uoga mwingi, somea hiyo, wape familia yako wanywe, mwagia katika nyumba yako paka wewe mwenyewe mwilini, hofu na uoga itaondoka. Mtoto ana uoga mwingi, mtoto, familia, mtu anaota ndoto mbaya, pia hiyo inatumika. Ni mambo yanohusu nafsi. Kwa hivyo inshallah, nafikiri wapenzi wafuatiliaji tumeweza kuwaelezea hilo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatumia namba hizi 0713205010, 0759205010, 0711781328. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.